Ben Korwanen Gekewa. What do we in America? Kinena iram minze? The high of thinking capacity. Wamanisha kia ulong Korwane? Uwezo mkubwa wa kufikiria. Ukiona koba meinama juu anatunga sheria. And Sonia. Satachi. Psycho. The Blaze. Okay.
Mwana yeye midunje na bongo ape Bwana yeye midunje na bongo ape Msakati kama kamaida Tomekaka Mabuso We gonna take a tea tower We gonna tea tower Tomekaka ngekawa Janjalo Nyanto makiwa wanayo Wizaka kole nchiro Wizaka kole nchiro Telewaka kete kole nchiro Atuni teko kala inyabanya Nalipie hela waka yuwe
Sanya. Who's that touching? Wake up, wake up.